Hello guys, karibuni katika mwendelezo wa video zetu. Asante sana kwa ambao umesha subscribe channel yetu inajulikana kama DMG Infotech. Na leo naenda kukusogezea video ambayo utaenda kuangalia namna bora kabisa ya kutumia Tripod Stendi. Tunazo stabilizer nyingi za kamera, lakini leo tunaenda kuangalia Tripod Stendi ambao kwa wewe videography ni nzuri sana, lazima uwe nayo. So, hapa nimeirefusha na tunaweza tukaona jinsi ambavyo imekuwa ndefu, lakini pia inaweza pia ikaongezeka. Kuna hii hapa, sasa tukaipandisha pia. Kwa hiyo kama labda unashuti sehemu ambayo labda ni madhabahuni tuseme mfano, au sehemu ambayo unashuti ni pako juu zaidi, unaweza ukaipandisha namna hii ukawa unaendelea kushuti. So hapo tumeirefusha, lakini tunaweza tukaifupisha. So kazi ya Tripod Stendi ni kwa ajili ya video. Kwa mfano tunaweza tukao tunaitumia katika video ambazo labda unafanya mkanda wa harusi, una rekodi labda hizi tutorial video za kwenye YouTube, au labda ni press fulani hivi inayohusiana kwamba mtu amekaa sehemu moja. Yaani nzuri sana kama mtu amekaa sehemu moja. Ni tofauti na zile gimbal za mkono ambazo let's kwamba ni mtu anafanya labda mahubiri, au ni mtu ambaye amesimama anaelezea jambo fulani, kukaa umeshikilia muda wote mkononi. Ila ukiwa na hii inakuwa ni simple. Wewe unakuwa unasimama tu, unakuwa tu una navigate kushoto na kulia, juu na chini kama anavyotembea. So hii ni nzuri sana. Unaweza ukaitumia hii pia katika music production. Kwa mfano kama ni kwaya, kuna video zingine ambazo hazihitaji labda wewe una move. So unaweza ukawapanga watu wako na wanaocheza, ukawafix sehemu, wakakaa wewe una navigate tu na stendi yako namna hii. So kwa wale ambao ni mara ya kwanza, hii stendi dukani ni sio bei ghali sana. Kwa $1,500 unaweza kupata Tripod Stendi yenye uwezo wa kubeba kamera ya kilo 6 na yenye urefu kama ulioona. So tukaiangalia jinsi ya kuitumia. Tumeshasema kwamba hii unavyoipaki na maana unakuwa unairudisha namna hii, inakuwa ndogo ili uweze kuibeba. Kwa hiyo hata katika kibegi chake inakuwa fixed namna hii, inakuwa ni ndogo kiasi hichi. Means unaweza ukatembea nayo hata kwenye begi, na ina kibegi chake. Hizi hapo zinakuwa ni kwa ajili ya kuongeza miguu, kuongeza urefu. Kwa hiyo unafanya tu kufungua hivi, unafungua tu namna hii, unafungua hivi, unakuwa unarudisha hivi kwa ajili ya kulock miguu. Kwa hiyo unaitanua namna hii. Kwa hiyo hapo kwenye kutanua unaweza kukadiria labda upana wako kutanua miguu hapo. Ukishaweka hapa, hii hapa inamsaidia wewe kuweka lock. Kama ni hapo, ina maana unaweka lock hivi. Ina maana haitajitanua tena wala haitarudi kama unavyoona. Sababu hapa nimeshaweka lock. Na pale ambapo labda unahitaji kuongeza miguu, unaitanua namna hii ili kusudi isiwe ikadondoka. Maana tunavyoongeza upana hivi, ina maana sio rahisi kudondoka, lakini itakavyokuwa hivi, ina maana ni rahisi kudondoka. Sasa hivi unaweza ukaitumia ikiwa hivi, endapo labda sehemu ambapo ulipo umezungukwa na watu wengi, lakini itahitaji wewe uishikilie kwa ajili ya usalama wa kamera yako. Na pale ambapo utaitanua hivi, basi ukishaweka lock, unaweka kamera yako. Utakuonyesha jinsi ya kuweka kamera. Kuna hichi kifaa hapa mbele, hichi nafikiri kwamba unaweza ukakiona. Hichi tunaenda kukifix kwenye kamera ili tuweze kuifunga kamera yetu kwenye hii Tripod Stendi. So hichi tunaenda kukifunga kwenye kamera. Nitakuonyesha hapa. Ngoja nitoe hii speed light kwanza. Kwa kamera yetu hii hapa, na kamera zote zina hili tundu hapa chini. Kamera zote ambazo ni kubwa, achana hata vile vidogo vinavyo sehemu ambapo kuna tundu kama hili. Hili tundu ni mahususi au ni maalum kwa ajili ya wewe kuifix kwenye stabilizer au kwenye stendi. So hichi hapa, na size zote zinalingana za hapa. Kwa hiyo mimi naenda kukifunga hichi hapa.
unakifunga, unakiadjust kinyoke fresh, kinyoke namna hii. Sijaifunga hivi kwa sababu unajua jinsi ambavyo huu mkono umekaa. Kwa hiyo nikishamaliza kuifunga fresh hapo na kaza inakuwa namna hii. So hapa nachoenda kufanya ili uweze kuona, unaweza kaona hapa tunaifix, ina maana tunaingiza hivi. Zinatofautiana. Unaweza kukuta stand ambayo hauifix namna hii. Kwa hiyo wale ambao wanakutana kama hii wala sio ngumu. Kwa hiyo utakapokuwa unaingiza hapa inakuwa inajitia lock yenyewe. Kishajitia lock, huu mkono ndio utakao utumia. Huu mkono ndio utakao utumia kuna navigate kushoto, kulia, juu, chini namna hii kama unavyoona. Kwa hiyo ukishamaliza kuifix kwenye tripod stand yako, ina maana sasa unatumia mkono kuna navigate left, right, up and down. Au utatumia tena kamera kushika hivi. Nafikiri unaweza ukaona na inakuwa nzuri zaidi sababu unaweza kufanya vile ambavyo unataka, kushoto kulia, kushoto kulia. So baada ya kuifix kamera yetu tayari tushaifix fresh hapa. Kuna pima maji hapa. Pima maji ambayo inakuonesha endapo kamera iko katika level gani. Ina kamaji fulani hivi inakuonesha. Kama maji yameegema pande mmoja, na maana stand yangu nilikoiweka haijakaa level. Inapokaa level, ina maana hichi kiduara cha maji kinakuja katikati kabisa. Unaweza kuona endapo nikipindisha hivi kinaniambia kwamba tripod stand haijakaa level. Kwa hiyo inapokuwa hivi center, dot inakuwa center, naamini kamera yangu inakuwa katika hali fulani vya horizontal, msawazo mzuri. Hata nitakapokuwa nachukua video basi itaonekana katika horizontal line. So kitu kingine ni hii lock hapa. Kwa hiyo unaweza kuiona kuna hii lock. Hii lock ni kwa ajili ya kuweka lock pale ambapo umepandisha, umeiongezea urefu. Nafikiri unaweza kuona kazi nyingine ya hii hapa ndio huko. Hii hapa ni kwa ajili ya kupandisha na kushusha. Kwa ajili ya kupandisha, kuongeza urefu huu hapa. Ukiona lesi nimekadiria hapa kulingana na subject yangu navyo shoot, labda kwamba inafaa zaidi nikaipandisha hadi hapa. Sasa nikiachia hivi inashuka. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya, kama inashuka ina maana naweka lock. Kama nimekadiria ni mpaka hapa na kaza. Ukikaza hii ina maana naweka lock au naweka mkomo kwamba hapa ndio napopahitaji iwe fixed. Pale ambapo nitahitaji kupandisha tena inabidi nitoe lock, aidha nipandishe au nishushe. Nafikiri tumeelewana hapo. Kwa nikishaitia lock namna hii naweza nikaendelea na kazi zangu. Lakini pia kuna hii hapa. Hii hapa ni kwa ajili ya kuloki kwenda kushoto au kulia. So hapa ni kiloki, let's say kwamba ninachokipiga picha au na subject yangu nataka nimeshai fix fresh. Ina maana naikaza hii. Nikikaza hii ina maana hii kamera haita move kushoto wala kulia. Haiendi kushoto wala kulia. Lakini pia kuna hii ambayo itaniwezesha mimi kamera yangu isiende down au isiende juu. Kwa hiyo nitakapokuwa nimeshafanya makadirio yangu ya subject yangu kwamba kitu kiko fresh, hizi lazima nizilock, niziweke katika hali fulani hivi ambayo kamera yangu haita roll. Kamera unaweza kuwa umeiweka hapa hizo hujazikaza kutokana na uzito wa kamera, labda kuegemea mbele ikawa inashuka taratibu bila kujua. Finally unakuta kwamba rahisi kama ulikuwa umeseti kamera afu unaenda kwa ajili ya kufanya labda tutorial au video, au na mtu wa kukaa kwenye kamera, basi unakuwa unashangaa inashuka yenyewe. So lazima ufanye hivyo. Lazima ufix lock kabisa. Kisha lock hivi na maana haiwezi kashuka, haiwezi kaenda kushoto, haiwezi kaenda kulia. Na hapa pia unakuwa umelock, haiwezi kashuka. Kwa unaendelea na kazi zako kama kawaida. Unaweza kuitumia ikiwa hivi, let's say ikiwa ifix au kuilock katika sehemu moja hivi, endapo subject yako haisogei au kile ambacho unakilenga hakina movement yoyote, kimekuwa sehemu moja. Lakini pale ambapo let's say ni mtu anaongea pale,
na tunategemea labda atakuwa anaenda kushoto na kulia. Hizi hakuna haja ya wewe kufanya kuzilock, ili zikusaidie wewe kunavigate, kumove na yule subject wako. Unaenda kushoto, unaenda kulia, ameshuka chini, unamwangalia, amechuchumaa, ameenda wapi, kwa hiyo inakusaidia kunavigate kushoto na kulia. Kwa hiyo hii pia unaweza ukaitumia, nimesema, katika music production. Let's say ni choir, umejipanga pale wanaimba, ukaset mambo, ukakaa fresh hapo, kwa unafanya kazi yako inaenda kama kawaida. Kwa hiyo ni stand ambayo by then ni muhimu sana kwa wewe videography unayoanza. Let's say kwamba tunafanya kazi kama hizi afu hauna hii stabilizer au tripod stendi. Let's say ni video labda ya event fulani, inahitaji labda mtu anayezungumza huko na mrekodi yuko pale mbele, inakuwa ngumu sana wewe kushikilia kwa mikono. Ni muhimu ukawa na stand, tripod stand kwa ajili ya kazi hiyo, inakuwa inakusaidia sana. Lakini pia unaweza pia ukaitumia katika namna tofauti. Hicho ndio nilikuwa nalenga kabisa tujifunze. Unaweza ukaitumia hata kumove nayo. Kwa mfano unapotaka kumove sehemu nyingine, itabidi ushikilie hapa, unanyanyua kidogo, unakuwa makini. Hakikisha kwamba umeshikilia kwa mkono wa kushoto hapa, na huu mkono wako wa kulia uko katika huu mkono wa ku navigate kushoto, kulia, down na chini. Kwa hiyo unakuwa umeshikilia namna hii. Kwa hiyo ni rahisi wewe kumove kwenda mbele, kwenda nyuma, ukaweza kutembea nayo. Ila tutegemea kwamba video, kama kamera yako haina uwezo sana wa video stabilization, lazima pawepo na mabonde. Ila wewe sasa inategemea unafanya nini. Kama ni sehemu ambayo haina kutembea sana, unaweza kuwa na move. Sisi ambao tunafanya shooting tunajua mwendo wa kuondoka pale ambapo una subject yako ina move. Kwa hiyo unakuwa makini, au tingishiki, na jicho lako linakuwa katika kioo unaangalia. Kwa hiyo unaweza kuitumia ikiwa hivi, kwa unatembea. Lakini pia unaweza kuitumia ikiwa hivi pia, ni nzuri. Subject yako una move nayo namna hii, inakusaidia wewe. Unavyoweka hivi, na maana mikono inakuwa haiwezi katingishika. Naweka hivi, natembea nayo, na naweza pia nika navigate kiasi fulani, naenda nayo. Kwa hiyo unaweza kufanya kitu kama hichi ninachokionyesha. Kaiweka hivi, natembea nayo fresh. Kaiweka hivi, unaona, natembea nayo. Kwa ndio hivyo jinsi ambavyo tunaweza tukaitumia hii tripod stendi kwa ajili ya kazi kama hiyo. Kwa wale ambao wana shoot, labda wanataka kutengeneza movie, labda ni movie ya kawaida ina action, labda ina mtu katoweka nini, inabidi uwe na tripod stendi kusudi usio na mazingira ya mwanzo na ya sasa yasiyo na move. Kwa hiyo unaweza ukaitumia tripod stendi kwa namna hii. Asante sana ambaye tulikuwa wote tangu tulipoanza. Naamini sana utakuwa umejifunza jambo, na kama ni mara yako ya kwanza katika channel yetu, basi usisahau subscribe channel yetu inajulikana kama DMG Infotech. Nilikuwa na cameraman Anderson Kasim. Bana, nashukuru sana kwa kuning'arisha fresh nimeonekana, na usisahau subscribe. Hadi wakati mwingine, kwaheri.